Ujambo na karibu mpenzi mpera msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba uheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendaji njina siku zote. Ni Martin Mo. Taifa la Kenya, marais watano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto ameweza kuongoza hafla ya kuadhimisha miaka 59 ya mashujaa hapa nchini Kenya. Hafla ambayo iliweza kuandaliwa katika bustani ya Uhuru, huku rais akishukuru wa Kenya kwa kujitokeza kuwachagua viongozi Agosti 9. Aidha, akizungumza rais ameweza kuweka bayana ahadi yake kwa Wakenya, huku akirejelea mikakati aliyoweka kuhakikisha yale ambayo aliweza kuwapangia na kuwafahamisha wananchi wakati ambapo walikuwa wanapiga kampeni wanatimiza. Aidha, rais aliweza kusema kwamba serikali iko tayari kufanyia kazi Wakenya, huku akisema wale ambao wanapania kuendeleza ufisadi watajipata pabaya, huku akisema fika kuwa kamati ama serikali yake iko tayari kupambana na wote ambao watakaopatikana. Aidha, rais aliweza kuguzia masuala tofauti tofauti ikiwemo kufanyia wananchi wote kazi. Rais aliweza kuongika kuzungumza masuala kuhusiana na miundo msingi, huku rais akisema fika kuwa kuongezana kwa kusema fika kuwa wanahakikisha kwamba hakuna mwananchi ambaye anakufanja, huku akisema fika kuwa kutokana na kubandilika kwa hali ya anga ambayo Kenya inashuhudia ukame ambao haujashuhudiwa takriban miaka 25 iliyopita. Aidha, rais aliweza kuongeza fika kuwa akisema taifa chini ya uongozi wake uko tayari kuhakikisha mikakati yote inatiliwa maanani kuhakikisha kuna Mkenya ambaye ameweza kufanja. Masuala mengine pia rais aliweza kuangazia kuhusiana na mahakama, huku akisema ni lazima uchunguzi wa kina uweze kufanyika ili kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wanashtakiwa hususan na masuala ya ufisadi ni wale ambao kuna kesi ambayo wataweza kujibu, lasi kutumia tume hizi za kupambana na ufisadi ama tume ya kupambana na jinai hapa nchini Kenya kutumia kwa njia ya kisiasa. Aidha, pia serikali rais aliweza kuzungumzia swala na idara ya usalama, ambapo alisema fika kuwa ameweza kutenga pesa ambayo itakuwa inashughulikia masuala ambayo wa maafisa wa polisi. Pia akisema fika kuwa idara ya mahakama itakuwa inapeata mgao wa pesa tofauti na kuweza kujisimamia binafsi kama kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Yote 9:10 ni kwamba usikose kujumuika pamoja nami Martin Moe kwa habari za kina na za utendeti.